Salamu alaikum. Habu mnipungie mkono tusalimiane kwa hewa. Hizo ni salamu kutoka Murang'a County, kutoka kwa mama Sabina Chege. Kwanza nataka kuwashukuru kwa sababu ya yule mtu ambaye ako na plan kwenye nyinyi watu wa Garsen ni Raila Amolo. Vijana hai. Ateka pesa mkononi ambaye atainua uchumi wa inchi sio mwingine ni Raila Amolo. Wamama mpo. Yule mtu ambaye anaangalia afya yetu ya wazee ya watoto ni Raila Amolo. Kwa hivyo mimi nawaomba kwa heshima kubwa sana, musidanganywe. Kuna watu kazi yao ni kupiganisha watu, lakini kwa baba anatuunganisha kama Kenya moja, ndio tuko pamoja. Nikisema azimio mnasema inawezekana. Azimio! Wangapi wataamka mapema ili tarehe 9 mwezi wa nione kwa mkono. Mungu awabariki sana. Basi mnitume salamu nipeleke Murang'a. Nataka kuona salamu zenu. Asante sana. Aya Garsen oye! Garsen oye! Sasa nataka kumwa